Mtu wa Mungu, nikupe taarifa hii. Taarifa hii nimeipata leo, nimeisoma mahali fulani inayohusiana na kwamba kumbe kwa sasa hivi CCM na rais mwenyewe, Rais Samia anachokitafuta sana kwa sasa, anatafuta ajisafishe kwa wananchi, na ndio maana anatuma baadhi, kwa mfano unavyoona kwamba Mwigulu Nchemba anazunguka huku na kule, anaenda huku na kule, na baadhi ya watu na baadhi ya matamko anayoyaongea sehemu mbalimbali, ni kama anatafuta kujisafisha kwa wananchi, kwamba wananchi wamkubali tena, wananchi wamuone kwamba ni mtu wa maana, ni rais, tumuone kwamba ni kiongozi wetu anayefaa. Kwa hiyo utaona kwamba ndio kinachomuumiza akili kwa sasa. Sasa taarifa hili ilipoipata inaongea kwamba inapotokea kuna mtu anapinga utekaji, anahubiri kwa habari ya kuonyesha ni kwa jinsi gani rais anastahili hukumu na hata kuuawa, damu yake imwagike na wafasi wake, kwa sababu ya mambo ya kikatili yanayovunja haki za ubinadamu ambayo ameyafanya Oktoba 29, kwa namna ambavyo alimwaga damu za watu, aliua watu kupitia polisi wake hawa. Alipiga watu risasi, maelfu ya Watanganyika waliuawa. Sasa inapotokea kuna mtu anayaongea mambo kama haya, kumbe anapopoteza yule mtu, kumbe wanachokifanya ni kwamba yule mtu ni kama anafanya kazi ya kuchafua wakati ambao wao wanafagia, kwamba wao wapo katika jitihada kutafuta kujisafisha ili waonekane kwamba ni wema. Kwa maana kumbukeni wananchi wa Tanzania kwamba yule kijana wa UVCCM ambaye kipindi fulani alitamka maneno ya kusema kwamba wote wanaopinga utekaji, wanaombeza si rais, wanaombeza viongozi, tukiwapoteza msiwatafute. Jeshi la polisi, tukiwapoteza msiwatafute. Wanashinda wanawabeza viongozi wetu, wanashinda wanatukana viongozi wetu mtandaoni, wanashinda wanadhalilisha viongozi wetu, wanamdhalilisha bunge, wanadhalilisha viongozi wa chama, wanamdhalilisha mwenyekiti wa vijana, wanadhalilisha viongozi, na wako humu tunashinda nao. Mwenyekiti, tulikuwa tunawazumu. Unajua kuwazumu watu Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute. Piga makofi kwa sisi. Yule kijana alipoongea yale maneno, na ni kweli baada hapo tulianza kuona watu walianza kupotea sana, kutekwa sana. Kwa hiyo ni wazi kwamba hawa ni watu ambao mambo ya kuwateka watu ama kuwa watu waliyafanya kwa kudhamiria kabisa. Na huku mbele ilikuja katokea yule kijana akatoa klipu, alikuwa anahojiwa na mwandishi wa habari fulani, akawa anazungumza kwamba najua yale yalikuwa ni maneno tu, kama nilikuwa natimiza wajibu wangu kazini. Kwa hiyo sasa hapa yamepita, tugange mengine. Aliongea maneno kama hayo, aliongea kauli kama hizo. Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, bila shaka huyu mtu ni wewe. Basi tunaweza tukamsikiliza. Anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute. Piga makofi kwa sisi. Bila shaka Faris, huyo mtu aliyekuwa anazungumza hapo ni wewe Faris Gurumara. Kulingana na maelezo yako haya, kulingana na kauli yako hiyo ambayo umeitoa, bila shaka unajua walipo vijana wenzetu ambao walipotea na hawajulikani walipo mpaka sasa. Watu kama wakina Mbile Nyagali, wakina Soka na wengine ambao hawajulikani walipo mpaka sasa. Kwa kuwa uliwarai polisi kwamba wasiwatafute, bila shaka unafahamu walipo hawa watu. Wako wapi hawa vijana wenzetu waliopotea? Msingi wako wa utekaji na mambo mengine. Hii ni nje ya context hiyo. Maana unasema waliopotea. Sio waliopotea. Hiyo haisemi waliopotea, nasema tukiwapoteza. Haisemi waliopotea. Maana mkiwapoteza. Haisemi waliopotea. Hao waliopotea maana mmewapoteza bila shaka. Si kweli. Ndio maana nikasema muktadha huo hauendani na hicho. Huu ulikuwa ni muktadha ambao kilikuwa ni kikao cha ndani. Nini hasa ulichokuwa unakimaanisha kusema kwamba tukiwapoteza msiwatafute? Kimsingi nimekueleza, alikuwa ni makani. Ilikuwa ni ulikuwa unawakanya watu gani? Wana CCM, kwa sababu au mkutano wa hadhara ulikuwa ni kikao cha ndani cha CCM. Hapa ukutaja wana CCM, unasema vijana ambao wanawakesha mtandaoni wakiwatukana viongozi. Na ulienda mbali kusema kwamba mnafahamu gharama ya kupata kiongozi. Je, wewe unafahamu gharama za kumlea mtoto mpaka nafikia hatua hiyo? Hilo Demba halipo katika muktadha. Na mimi niseme kwa sababu nalo ili halipo. Lakini mimi niseme tu kwamba tuishi katika maneno yanayosema
tazama ya kale yamekuwa sasa yamekuwa tugange yajayo, tujenge nchi yetu. Kama kuna namna yoyote ambavyo kauli hii maneno haya yalimuudhi yeyote, tuyane radhi tu, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu wala halikuwa na nia yoyote mbaya katika muktadha huu ambao ulikuwa msema. Na unakiri kwamba kauli yako hii kuna wengi ambao walikozika na kauli. Ndio maana nikasema kwamba kama wapo, mimi binafsi yani naweza kutumia nafasi hii kuomba msamaha. Ndio maana nikasema kwamba kama wapo kwa kweli. Je, unaamini wapo ama unasema kama wapo? Unaamini kwamba kuna watu wenye? Naamini wapo, kwa sababu hata wewe mwenyewe inaonekana kama jambo hili linakuwa. Kwa hiyo mimi naamini wapo wakiongozwa na wewe. Hivyo. Kwa hiyo mimi nikasema kama wapo wanaokwazika na kauli hii, waniwie radhi, tujenge nchi yetu na maisha yaendelee. Lakini unaongea hivyo tayari huku kuna damu nyingi zimemwagika. Kuna watu wengi wameuawa, kuna wengi wametekwa hawapo. Na kweli walivyotekwa hakuna namna yoyote ambao walitafutwa. Akina Polepole na wengine wengi walitekwa, akina Mdude walitekwa, hawapo. Sasa leo unaongea kwamba eti aliisha tugange yajayo. Yaani damu ya mtu ni nzito kuliko maji, na hakuna namna yoyote ambayo mmeitumia kumwaga damu za watu kwa njia hii ambayo mlikuwa mmelaifisha, ambayo kimsingi nyewe mnachukulia kawaida, mkajua kwamba mambo yataisha hivyo hivyo. Mimi nawaambia kwamba yani mpaka hapo Watanzania tuna mioto kwenye mioyo yetu ambayo haitazimika kwa kujipendekeza kokote, kwa vizawadi vyovyote vya ahadi vyovyote ambavyo mtawaahidi Watanzania. Yani kuna moto unawaka ndani yetu ambao hautazimika kamwe, ambao unahusiana na ndugu zetu kuwapoteza, unahusiana na kumwaga damu za Watanganyika, na bado mnaona kwamba ni vyema. Niwaambie mmekalia vitu vya damu. Niwaambie hakuna njia, kuanzia Rais Samia, hakuna njia ya kujisafisha hapo eti kwa vizawadi, kwa maneno. Niwaambie kwamba njia pekee ya kutubu, ya nyie kujiondoa kwenye laana hii na kuliondoa taifa kwenye laana hii, ni nyie damu zenu zimwagwe. Imeandikwa kwamba atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake pia itamwagwa. Na mahali fulani Biblia inasema kwamba ikiwa nchi imepitia kwenye hali fulani ya laana, ama kuna mtu alimwaga damu na ile damu ikawa sababu ya laana fulani mahali fulani, aidha kwenye nchi au kwenye familia, Biblia imesema kwamba hakuna sadaka au dhabihu ya kutakasa ile nchi au ule mji isipokuwa damu ya yule aliyeimwaga, na yeye pia imwagike. Hakuna. Yani kimsingi mlifanya mambo haya mkiwa mnalinda vyeo vyenu, mnalinda viti vyenu. Yani kimsingi mlitanguliza viti, mlitanguliza vyeo, mlitanguliza tamaa ya madaraka au mali, utu mkaweka nyuma, na ndio maana mlifanya mambo ya kishetani kama haya, kuua na kumwaga damu za watu. Sasa hapa ni kama kuna ishara inaonyesha kwamba mnakoelekea sio salama. Kwa hiyo hapa mnatafuta njia ya kujipendekeza, ya kujisafisha. Sasa mimi nawaambia kwamba hata kama mtatubu, kama tusameni wananchi, tujikosea sana. Nikwambia hakuna kutubu ambako kutaepusha adhabu. Hakuna kutubu au kusema nisamee ambako utaikwepa adhabu. Adhabu lazima utaipata tu. Yaani kimsingi CCM Rais Samia, kwa ukatili na unyama huu ambao umeufanya na watu wako, kimsingi hamtaepuka hukumu ya Mungu, hamtaepuka hukumu ya uovu huu mlioutenda, mliowafanyia Watanzania. Hamtaiepuka. Mnajisafisha kwa njia hiyo. Hiyo sio njia ya kujisafisha hiyo. Auayo kwa upanga atakufa kwa huo. Malipo ya uovu akipandacho mtu atakivuna. Rais Samia, kwa uwaji na damu za Watanganyika ulizozimwaga, hakika yako hautaepuka hukumu ya milele, hautaepuka malipo ya uovu na ukatili huo. Sasa hiyo ni taarifa nimesoma mahali fulani. Kwa hiyo wanafanya kujisafisha. Kwa hiyo yani wajua kwamba kimsingi sio kwamba wameacha kuteka au kuua. Yani wao wanapoona unaongea vitu kama vile, watakuteka. Lengo ni kwamba usiendelee kuchochea mioyo ya wananchi waendelee kuwachukia. Kwa hiyo wewe au mimi ambaye nitakuwa napinga utekaji au kupinga mahali fulani ambapo hawafanyi sawasawa, wataniteka, wataniweka mahabusu, watanifunga. Kama alivyoongea Makonda kwamba kila atakayeonekana anaongea kosa au ovu la serikali, huyo atakiwa awekwe gerezani miezi 6. Kuna mikakati wameiweka mpaka hapa ya kila utakayekuona unamlika uovu wao, kuwaonyesha wananchi kwamba hili sio sawa, basi wewe utanyamazishwa, kwa sababu wanatafuta njia ya kwamba si wajisafishe. Sasa hamwezi kujisafisha kwa kuendelea kuwaua ama kuwateka watu wanaoongea. Hamwezi kujisafisha kwa njia hiyo, hamwezi. Ifike mahali mkubali kwamba mmekosea na mwachie viti hivyo, mjiuzuru. Nao ni ushujaa kujiuzuru, ni ushujaa. Ifike mahali mkubali kwamba hapa tumekosea na muachie viti hivyo, muachie wengine. Lakini sio kuua na kuteka na kumjisafishe. Nazidi kuharibu zaidi nyie watu. Acha niishie hapo.
Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka mabusu. Kabla ya hapo ilikuwa ni sauti ya mtoto wa simba. Anasema kwamba itengenezeni njia ya Bwana, enyosheni mapito yake. Mungu mhukumu wa haki yu waja, naye atamlipa mtu sawa na matendo yake. Na hii ndio maana neno Maranatha. Amen.